bei gharama ya maisha imewagonga vile imegonga nyinyi. Si bei ya kila kitu imepanda. Hata hapo hizi ni binadamu. Tangu Mwai Kibaki aliondoka, hawajapata nyongeza ya mshahara. Hawajapata marupurupu. Na ndio unaona wanakuwa na depression, wanajipiga risasi wanaumizana. Serikali ya William Ruto ya Kenya Kwanza, tutaongezea hao mshahara niongeze sana. Na hao polisi tumeongea na hao, tumeongea na hao polisi wa Rwanda. Wakipata mshahara mzuri na hao wachane na raia na hii mambo ya kuchukua kitu kidogo. Ndio. Na hii polisi tumekubaliana na hao. Tutapindua polisi ikae kama Amerika. Pahali ambaye polisi na raia ni marafiki. Ambaye polisi kazi yao ni kuchunga biashara, sio kuangaisha wafanya biashara. Tunataka hao polisi wakubaliane na hawa. Hawa polisi tunakubaliana na hawa. Tukiwachunga vizuri tuwapatie mshahara. Wakipata wewe usiku umekunywa chupa moja bila ya kutafuta usingizi, wakikwenda kwa madikusa wasikupeleke police station, wakupeleke nyumbani kwa bibi yako. Ndio. Ndio mambo ni kutetea hapa hicho. Kutetea hapa hicho ndio. Ndio. Ndio kama yaki. Ndio mambo ni ya Ruto. Na ndio wa shambula. Si ya kula si au ya Ruto na ndio wa shambula. Ndio zo ni ya Ruto. Ndio mambo ni ya jeshi ya kutoa ile mayo. Ya kama kia yudi ye. Ndio mambo ya hela basi ya kutoa ile mayo. Kwa ndio mwele. Mwele mwele kwa watoi. Kwa maki ya jubili, mwele ya kwa ODM. Mwele mwele. Na ODM na asini ya leke na leke. Na wakamu wa kipote ketongu lea wili ya uta. Mwche wakamu mwele mwele jubi ya asini ya. Kwa ndio mwele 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 Mwema kini azimio? Mwema azimio ama yudi yeo? Azimio ama yudi yeo? Ni hasola ama ni kitenda wini? Ni hasola ama ni kitenda wini? Mwemesikia juzi ni kitenda wini? Hame Abdabu, Mimbaringo, na Kibuli, na Madarao. Akisema atikwamba atia kiungia, atapiga marufuku kuwa za mtumba. Yeah? Hame na mweke na yake? Wakati hapa anabaa kuwa mtumba, anabaa kuwa mtumba. Na unajua hapa daleni. Huyu bibi yake au huyu mzee kitendawili alisema akikwenda yake akichukua serikali akapiga marufuku ya kufunga makanisa. Wewe bwana kitendawili tunakwambia hapana tisha sisi, hapana uzia sisi mwema. Hakuna kanisa utafunga, hakuna mtumba utapiga marufuku kwa sababu wewe hutawahi kula na hiyo jamhuri ya Kenya. Hata kidogo. Ndio. Ndio mtu mmoja utawahi vile. Eta mwote. Eta mwote. Eta mwote. Wewe. Kwa anatosha atoshi. Kwa anatosha atoshi. Wapi leo kule tena tena baba mkubwa wa Kenya. Ningetaka kusikia sauti yake. Hayo ndio shule.